tunaweza kwenda kupiga kura, tukamaliza kupiga kura, kila mtu akarudi kazini kwake, tungojee maamuzi ya wananchi na tuendelee kwa njia ya amani. Mimi nawashukuru tena sana Wakenya wote. Na kwa sababu hiyo, mimi na huyu deputy wangu tumekubaliana ya kwamba kwa sababu Wakenya walisema hawataki tena siasa ya ukabila, sisi tumeamua ya kwamba tutawaunganisha Wakenya wote kutoka